Mimi nakaa siku hizi na official. Kwambia siku hizi. Sasa inatokea job. Ni quote sababu si kazi sana. Mama anasema aje? Si kazi juu. Nisijaona pay slip. Sasa leo ni Friday. Ni weekend kwa watu wengine. But kwa wengine bado mimi siku kama kawaida. Kesho bado. Saa mbili asubuhi nafanya kwa ofisi. Yeah. That's what life has come to. Tungekuwa tuongee saa hizi. Tunapanga kuenda mahali. Tukae mpaka asubuhi. Ama turudi usiku masaa 10 huko. Na tukurudi tulale mpaka saa 7. Unaona when you start to dress accordingly, mpaka unapata gari. Funguo ya gari yani, na pia si gari ya ukweli. Ni gari ambayo una imagine, lakini itakuja with time. Ushanipata? Take me na mkanga. Kila kitu mimi na mkanga tu mbora ni. Mbora nitoke. Patane usiku nikirudi. Sasa mbona mtu atakaa kitanda na utakuja tena kuchafua usiku? Au utakuja tena kukulala usiku yani? Makes no sense. What the f though? Where the love go? 5, 4, 3, 2, I let one go. Pow, get the f though. I don't bluff, bro. Aiming at your head like a buffalo. You a roughneck. I'm a cutthroat. hiyo ilikuwa poa. But ma DJ pia kuna kazi si ati nini. Nimekaa hapo dakika karibu 30 jamaa akinifunza na kuna kitu nimeshika. Sijaingiza nyimbo hata moja. Ni kazi. We?
Enyewe watu walipanga furia. Hakuna ya bure hii Kenya. We? Kisikia mtu ni DJ huku nje, pay respect. But shout out to that DJ. Sasa yote nampata wapi? Yote ajanipeki yote. Funny thing, leo ni Sunday na tumeitwa kwenda staff. That means lazima tungeenda junior kazi. Shut the cup of vlogging! And that's gonna wrap today's video. Thank you all for tuning in as always. If you did enjoy, give it a big thumbs up. Subscribe if you haven't already. Other than that, it's been Eugene. And I'm out. Peace!